KANU Chairman and Senator Gideon Moi, na wananchi wote wa Embu. Tigiza kidole! Tigiza! Tigiza kidole! Asante. We always honor your father because up to date, tunajua, tunamkumbuka. Allow me to just say two things. One, wakati tulitembea kwako, we requested you. Tulikuwa tunangangana na watu wa Tharaka Nithi, wanataka uende Tharaka Nithi, watu wa Kirinyaga, lakini kwa heshima nikakuuliza tafadhali, Embu ndio mlango wa Mount Kenya East. Tafadhali anza Embu. Na hakika, you have honored your promise. Asante sana. I want to assure you, sisi tuna macho, tuna masikio, hawa wananchi wametupatia kazi ya kuona na kusikiza. Na tumeona, na tumesikiza, na tunajua ni wapi nchi yetu inafaa kwenda. Na tunahakika umekuja hapa kutuonyesha mwelekeo. Na ukituonyesha mwelekeo ambao unatufaa. Na hakika, if BBI, na mimi kama excellency anajua, kama mheshimiwa wa Makema, ninajua uzuri wa building bridges. Na kama umekuja hapa basi kutuelekeza, sisi ni nani tukatae. Tutakubali kwa hakika diposa watu wetu wa Kenya na watu wetu wa Embu waendelee vizuri. Na kwa hayo machache, kwa sababu muda si wangu, siku ni yako, ningependa kusema hapa tuko, na tuko ndani, na tumeona serikali inataka kwenda wapi. Asante sana.